Na Mugure nikisaidiwa na mwelekezi wangu leo ambaye ni Faith Selina Ekoto. Rais William Ruto amesema kuwa atahakikisha kuwa mswada wa ushuru wa nyumba utapitishwa na kuwa sheria. Kulingana naye, serikali inapania kuhakikisha kuwa kila mwananchi amepata makazi ya heshima kwa kuwa ni haki ya kila Mkenya. Tazama. We all want to talk about it. It is good. You know, we go tell the people we are going to do this, we are going to do this, when hardly people mean it. I am telling you this time round, I am implementing it. And I am so determined because we must do it. Korea did it, Singapore did it, Malaysia did it, and that is why they are ahead of us. We know what we must do, but we cannot gather the courage to do it. But this time round, whatever it takes, we are going to implement it.